Once again. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tukeke ndio. Mtie kwa akara. Basi nashukuru sana watumishi wa Bwana hata kwa kupata nafasi kuwa nanyi na mtumishi wa Mungu. Si kazi dogo kufikisha hii huduma mahali umefika. Nilipopata habari za kuja hapa, mimi sikumjua huyu mtumishi wa Mungu. Lakini my PA ndugu yake ndio anajuana. Sasa akamwambia, "Nganga yuko huko." Eh. Nafikiri ni kale kali trend, kuna kitu kali trend. Sasa akamwambia akasema, "Ai, simwambia aje hapa." Nikamwambia, "My brother, huyo mtu mimi nimempenda." So nilikuwa niende Boston. Nikasema, "It's okay, I'll pass here." And my name is James Minor, not landed. But the little I have is enough for me. Amen. Hallelujah. Amen. Just only to introduce Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. I have a TV called Sasa TV. Na I'm a preacher. Crazy. Amen. Yani tata. Do you like it or not? Yes. And I got this salvation 1989 in prison, Shimolatewa. And because I'm not learned, I was released from prison 1992. I started Mkokoteni, kubebia watu mizigo. Somewhere. Somebody say, "I'm going somewhere." You know, it doesn't matter how people are talking about you. You talk about yourself. Adumenako mambe utono mali gena kuna siyao. Uti nongi dikiri ya aduwa se marabu gire ya marabu gate ya. Na biyaka watu hivi katika television. Don't give me your offering first. Listen to me. If I have God, then you can do now. Because everybody now is ni kama kukamua tu apendo, atuma ya kutoa, tuma ya kuweka. Mutu yote mwenye Mungu uwezi kushido kumkamua kama buzi. No, it can't work that. Yes. So, kutoka kwa Mkokoteni, nikaanza kuuza maembe. Nikapata ka baiskeli. Nikapata ka pikipiki. Nikaenda, nilikuwa na ka kioski. Nikaenda. Bwana kanisukumuzia nitoke Mombasa nije Nairobi. Hapo ndio matuta ilikujia. Matuta imekuja after nimekuja Nairobi. Arrogant, matuta, rubbish, takataka. I'm 69 years old. So I can use my age to defend myself. So, so nikaja Nairobi. We love you. Nikaenda all over Kenya. All over Kenya nzima. Kila mkoa nimeenda nikahubiri injili. Nikapata kiwanja hapo Uhuru Highway. Amen. Sasa hiyo kiwanja kiko 1 billion sasa, I think. Jusi Bwana akaniambia, "Ni okay, my vision kama vile huyu mtumishi wa Mungu ako naye, nimeiona yako." Nilienda Israel 2004. Nikanunua jiwe. Nikaambia Mungu, "Siku Mungu utanibariki, nitakujengea nyumba niite Jerusalem. Watu haya wakija hapa kuliko wakose tikiti ya kwenda Israel." So nikakaa na hiyo jiwe. Nikakaa nalo, nikapata shamba na Ivasha, nikanunua eka zangu 70 na nikanunua 10 za Mungu. Sikujenga. Nikaja Isinya nikapata 15 zangu, nikanunua 5 za Mungu. Nikainua nyumba kafika hapo. Nikawachana nayo. Nilikuwa naenda maombi Thursday jioni na kuja Sunday. Munisikilize vizuri sana. Sababu I believe the end of the tutakosana na nyinyi. I believe that. Sababu naweza nisubiri vile wewe unataka. Kwa sababu mimi ni mwalimu. Nimepitia hiyo mambo yote. Mimi ni mhubiri tajiri. Very rich. Very rich. Mimi nina magari kama kiatu. Naweza nunua 5. Niko na yadi ya kuuza magari. Ninalima mashamba yangu. Niko na hoteli.
70 rooms Naivasha. Yeah. So I can tell you between the two. Yeah. Sasa hiyo jiwe ni kakaa nalo. Kuliko kuja when the corona, kabla corona, the Lord spoke to me. I bought that land in Kajiado. And one night I was there. Let me go back. When these things come too much, I went to Nigeria to see TB Joshua. And Yobe, kama ni mapepo, anitoe. So, when I went there, TB Joshua, aliposikia niko huko, akasema nitolewe hiyo nyumba dogo, nipewe VIP. So, I went there, nikaka. Mande, akasema, leta nganga. Nikaenda kwa ofisi yake. Can I be a man of God? Ni nini? Nikamwambia vile story ilienda, vile kulienda, kanisa yangu ilikuwa kubwa, vita zimejaa all over, I lost my wife all over. Kaniambia wewe una pepo, ni maombi ulipugusa. Na sita kuombea. Hakuniwekelea mkono mimi. Yeah. Alisema sita kuombea, Mungu amekupatia kule chini kote ni kwako. God has given you there. So he didn't pray for me. Alisema you just go and pray, I can't pray for you. So I went back. So from that time, that's when I started fasting, praying. Every 1 week naruka, naenda nyingine. Nikafunga, nikafunga. Ministry yangu ikarudi. Let me tell you something. Kabla muujiza neno likipandwa ndani yako, the first comer is the devil. Ndiye anakujaga kukuchallenge, ndiye aone kama you are serious. So nikiwa kule Jerusalem na ile jiwe yangu, nikanunua eka almost now, we are almost 100. Nimechimba mashimo, utapitia hapa, mashimo za kuomba. Unaenda ukiomba, kuna ingine ambayo, nitaweka bao hivi, uwezi pita ukiwa umesimama, you have to kneel down. Nifundishe watu kuabudu Mungu. Kilazima. Unatembea na magoti. Kilazima. So, nikiwa huku nikaona, nikaenda kuhubiria hizo miti. Nikaambia miti, nyinyi Mungu anawapenda. Sasa siku moja nikiwa hapo, nikasikia sauti ananiambia angalia nyuma, nikapata jiwe. Iko kwa miti. So, niko na jiwe ngapi? Jiwe mbili. So, kabla corona, before corona came, the Lord spoke to me in a dream. Kutakuja kitu dunia nzima, upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Nikaona mhubiri anahubiri, I saw that preacher na amezungukwa na miti miiba. So it was like me. Then they could ask how kama ni mimi na ikanishangaza. So nikaondoka. Nikakata mtu hiyo niende nikaoneshe watu kile niliona. Then I preached about that message. The end of the day, kabla tarehe 20 vile Mungu aliniambia, nikaita bishops wa Nairobi, wote wale wakubwa, tukawa nao, na nikapea kila mtu busi moja moja, iliyo hai. Tukala nyama, na nikapea kila mtu busi moja moja, na nikasugumuza hiyo message. Kutoka hapo, ikanitoka sasa. So what I'm trying to say is this. Tangu corona ikuje, nimekuwa kule Jerusalem, tumejenga nyumba za maombi. Sitaki watu wajue pastor. Nataka watu wajue Mungu. Amen. Huyu pastor atakufa, huyu pastor ataenda wapi, anaweza kaanguka. Nataka watu wajue Mungu. Amen. Wajue Mungu mwenyewe. Me, I want people to know God. Amen. Amen. So, niko huko sasa. Amen. Isi mambo naona ya magazeti, let me tell you, there is nowhere utakuta barabara iko na rami. Yeah. Wapi? Yeah. Sema ni kuwatoa. Sema ninangoa. Sema ninapepeta hawa. He can't allow you to go. Ati wewe wedange tu, ati shetani anakupigia makofi tu. Nini? Anatafuta even your close friends. Yeah. Anatafuta hata watu wa kwenyu. Kama wale mko hapo wengi wenyu, mko na kisirani. Ulitoka kule, watu wakasema, hadhi yiko. Now you don't know. Wewe unaona kama ni mchezo tu. Na adui watu wa mtu wanaongea ndani yake. Ndani ya huyo mtu. Neno lake akilisema linaingia kwa anga yako. Wengine ni sister zako. Huwezi kujua. Tunamwambia, "Hey mtoto wangu, amefanya hivi, my son, don't try that." Siku mtoto wako atapita mtihani mzuri,
ukimweka kwa gazeti na kwa TV umuobe sana. Maana after hiyo they never finish good. Sababu ukisha muinua tu uone ati ameenda kwa TV, amekuwa sijui klasi gapi, wanamalizaga masomo vibaya, wanakufia university kwa sababu kuna some people kule pale pale ambao hawakupenda tu. Ukiwa mgonjwa usijaribu kujiweka kwa Facebook kabisa. Don't try that. Those are your naked. Your enemies will use that. When you have problem, don't tell people. Maana wataipanua, itakuwa kubwa kuliko vile ilikuwa nayo. Hallelujah. I don't know why I'm here. Hapa nilikuwa, I think 6 years ago ama 7 years ago. Na sijatoka Kenya. Nimekuwa nikihubiri Kenya, nikijenga, na si rahisi kuinua huduma, especially ujui kusoma, alafu unakuja na kasi. Gari yangu mimi I think ile napeleka moja ni 20 million, nyingine ni 7, nyingine ni half 4. Sasa usifikiri ati utapita na gari hiyo zuri, na wale watu kisirani ni wahubiri. Ni yaru muno. Na mjitu meha, mwa urama hika ni mukona. Kwa sababu, hawapedani. Hawapedani, hawana hiyo upedo ati, ukimuona anakusalimia ati unapita na gari zuri, anaona kama ni kitu, dani yake huwa wana machungu. Wana machungu. So allow me today nikuwe hapa kwa sababu kesho nasikia niko na subject. Mkuje kesho niwapige makofi. Eh? Aya, mna vitu za kungolewa? You love it. Maana one thing huwezi kuja hapa America. Hapo huku letwa kulaniwa. Umeletwa kuchukua. Semeni kuchukua. Kwa Kikuyu, kwaya. Hawezi kukutekelezea Mungu jia upitie ndege, ujue kupeleka ndege, alafu uletwe hapa, alafu kujage huku kushindaga tu ati. No. Kuna vitu vingine, utakataa. Eh? Unafua guo, unamwaga hiyo maji unasema, gomoroite kwa guo. Unajua sisi ndio wabaya kuliko wachawi. That's true. What we have is more than what they have. That's true. But we don't use it. That's true, Apostle. Wakua kuna watu wakulia tu, kulia tu, kuambia Mungu sijui nini. Oh, what is that? Okay. Speak knowing. Okay, John 14, ndio ni kuonesha tukutane kesho kama utakuja na usikuje, it's up to you. But I have something, niko na kitu yako. Siwezi kuja hiji ya yote buri. Yes. Maandiko nasema hivi katika John 14:23. I like this scripture. Jesus under him. Jesus. John 14:23. 21. Those who accept my commandment and obey them are the ones who loves me. My Father will love those who love me. I too will love them and reveal myself to them. 22. Judas Straw. Not Judas Iscariote. Said, Lord, how can it be that you will reveal yourself to us and not to the world? 23. Jesus answered him, whoever loves me will obey my teaching. My Father will love him, and my Father and I will come to him and live with him. Amen. Somebody say, I'm a winner. I'm a winner. I'll make it. I'll make it. No matter what. No matter what, I'll make it. I'll make it. Fine, same hapa. Hapa mwanaona hakuna njia. Hapa ndio tutapitia. Hapa ndio tunaema Mungu. Hapa ndio kugerera. Amen. Aka na dede. Ndio mure mo. Amen. Paisa makofi ya kilo.
sikuliambia story za shetani mimi. No, what? Who's the devil? Let us talk about God. Kama hauna, tumutafute. That's why I'm here to connect you. Radio roho akutoka. Na tena miaka 69. Na tena kanaka nini ka kameri. Siluza maswali nyingi. Wewe acha maswali zako hizo. Stop. Ita trend tena hiyo. Hiyo ita trend tena. You see, wale mkoka, wale watu wamesoma wana karatasi zao, wanaedaka kutafuta kazi wakitumia hiyo. Anapeleka hiyo karatasi yake, anasema vile amesomea. Na sisi katika spiritual world, we access in the spirit kuligana na vile unajua. That's why mpaka leo, wakovu wengine, they have nothing. Yo, yes. You have nothing. Wewe kuniambia utakaa hapa miaka 20, miaka 30 na you have nothing. Hapa America, ndio kuona Kenya ukuta utena pesa. Ndio kuona. Ni ujaribu tu kukuja utaona. Utarudi kama miguna miguna. Sisi wataka mkikuja tutataka dola, dola, dola. Dola sadaka ina shoot juu. When you walk, no, that's it. Huyu ni wewe. Na huyu ni Yesu. Nishikie hii. Simama. Ulikuwa mshirika wako. Simama. Ni kweli. Hata sasa bando ni mshirika wako. Sasa you have one. Yesu anakuja, shika, na baba anakuja, wanakaa kwako, ndani yako. Leo kama hilo kilako. Inapitia wapi? Hii, hawasiingia wapi? Lakini kwa sababu ya kutojua, even when you kneel down to pray, thank you very much. When you kneel down to pray, unalia tu kama mjinga, you don't have that connection. My father is listening to me. The spirit, ile spirit ambayo umepewa ya kukuconnect. Yes, ile spirit ambayo tunapewa spirit ya kukuconnect kwa baba yetu. Amen. Semeni nachukua. Sema kutoka leo. Maisha yangu. Haitakuwa ya kawaida. Na mtu akinifungia njia. Huyo napita naye. In Jesus name. Mambo ni gapi? Anyongwe? Ama ajinyonge? Tupasole kuhusu. Kijana ya Daudi, Absalom, na advisor wake, Adiofelo. Adiofelo alipoona haikuenda vile alikuwa anataka, akachukua kaba, akajinyonga. Sema mimi siko hapo. Absalom naye, Adiofero amejinyonga, naye Absalom akapitia kwa miti na nyumbu. Akakwama, akanigimia hapo. Mambo ni gapi? Ukinichezea gapi? Unyongwe? Ama ujinyonga. Mimi siko hapo. Hakuna mahali Daudi ameikia. Hakuna. Ni sawa? Hiyo ibo mumeiba ni maipeda sana. Gai wakwa ni munene. My God is mighty God. Yes. Amen. It's mighty God. Amen. And I can prove to you. I can prove. Kutoka kwa mkokoteni. Yeah. Mbaka hapa nimefika. Yeah. Nikija hapa Amerika mara ya kwanza. Nilienda kwa embassy mara tano. Naguka. Naenda wanauliza. Ukipata kazi Amerika utafanya. Yes. Yes. Sijui kumbe hiyo. Unajua nikimbele mbele tu alionekana mimi si mvivu. Sijui naulizwa tena nini, naaguka mara tano.
Sasa mpaka nikatupa hiyo passport. Nikachukua ingine. Yaani ujiga ni ujiga tu. Sijui kwamba kumbe inakaa kwa kompyuta. Sio hii yangu nimetupa. Hata utupe wana kompyuta wanaona. Sasa siku moja nikaenda nikaandikiwa barua na mheshimiwa Kalonzo, alikuwa waziri wa foreign affairs. Ndio nilipeleka kwa embassy, ndio nikapata visa. Ya kwanza nilikuja hapa Minnesota, I think. Minnesota, nilikuwa nimealikwa na mzungu huko. Sasa nikahubiri, watu wanaanguka. Mpaka huyo mmoja akasema nitapelekwa kotini. Ati ujaandika hapa watu watakuka. Huko lori mumu ingimu na huko. Huko lori mumu ingimu. Ilibidi sasa wafute hiyo. Hakoka. Wameaguka. Wadebiti. Ndiyo sasa walikubali kuondoka. But let me say that. Nikaja Amerika, kuna mwaka nilikuja mara sita. Mpaka kichwa nikasikia kama itaruka. Sababu ya hiyo jet lag hiyo, nimeenda huko. Na kwa sababu mke wangu ni mdogo, niko na mke mdogo sana. Nikamleta hapa, akazalia mtoto hapa, aitwa Nelly. Mimi ni mjanja, nikusoma si kusoma, lakini... Thank you. Mimi ni mjanja, lakini... Ni elimu tu ndio sina, lakini ni mjanja. Sasa nikaona, watoto, maana watu wote ni Amerika. Nikamletea, akapata mtoto hapa Minnesota, Carolina. Sasa niko na mtoto Mwamerika. So, wakati tunaenda kuangalia visa, tunampelekaga kwa hiyo laini ya wasungu. Mimi mnaenda ingine. Listen. Kutoka leo, from today, when you pray, believe it. Amen. I love that. Matthew, John 11:40 nasema, Yesu akamwambia Martha, nilikwambia, ukiamini, utaona utukufu wa Mungu. I told you if you believe, you'll see the glory of God. Yes, sir. Marko 4 inasema hivi, ninapenda hiyo sana. Marko 4:14, mtumishi wa Bwana anapanda mbegu kwa mioyo ya watu. Yes. Watu wakisikia, wanakosa kuamini, wanaamini kidogo, Shetani anakuja kuiba kutoka kwa mioyo ya watu. Watu wengine ni kama ile mbegu ilipandwa kwa miiba, mara ikakanyagwa na watu. Watu wengine mambo ya Amerika, tunaongea mambo ya watu. Hata wende Amerika, hata wende biguni, tunaongea mambo ya watu. Watu wengine wanapata hiyo, ikapandwa, ikazongwa, ikakauka. Lakini pale 18:20 nasema, na watu wengine ni kama begu iliyopandwa kwa udongo mzuri, ikasaa 30, 60 na 100. Kuna akaunti yangu nilikuja hapa 6 years ago. Sasa nikaenda kule ikajifunga, ndio imefanya nikuje, sababu visa inaisha next month, na ilikuwa na 35,000 zimekaa huko miaka yote hiyo. Nataka siku nyingine tukikutana na wewe, tusiongee mambo ya biguni, tuongee mambo ya pesa. Ile pesa huko na tukimaliza hiyo, sasa tuongee ya biguni. Maana ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani ati sisi ni wana wa Mungu. Hapana, wewe wacha hiyo story zako. Ati mwana wa Mungu, okay. Mtoto wa president wa kwetu anaweza kosa kaproti? Anaweza? Hata akitaka yako anachukua, utakuwa miguna. Utangolewa hapo hapo. Musado. Sasa wana wa Mungu, ati tuko na mind ambazo haziubi kitu, hatutarajii kitu. Sisi wana wa Mungu, wiko suppose watu watuige, watu wapende hii wokovu kwa sababu ya vile tulivyo.
Hata mkiona hii magari napeleka sikupenda. Ni watu waone tu na madhahabu na pam. Yaani na udhukia ndo mtoe. Yaani kama ni kuli gai. Kabisa. Kama ni kuli gai. Kile mdo mno ni kuli gai. Halo. Yeni. Halo. Amen. Hakuna sura kama hiyo. Aleke. Amen. Ati sasa ati sijui mama moja aliniambia ati tuwabee bwana yake ati hakuli chakula kwa nyumba. Sijui bwana yake ati analala kwa chini. Kabia wewe digili olimo ya huko kwa mete. Edo unalala hapo amelala. Fuata hapo. Sasa mzee ametoka kwa kitanda ameenda chini. Fuata hapo kiumani. Fuata mtu hapo. Na udu udu. Udu mjijanga. Ndio mjijanga. So vile mtu anajua Mungu kivyo jia yako itafunguliwa. Amen. Sawa. My brother ana taxi driver. Sasa tukaenda akapeleka customer wake airport. Na mimi niko hapo. Huyu huyu tu. Si niko hapo akachukua customer akamwambia hey, oh, this man of God. Hey. Kufika airport, mimi niko hapo kwa kiti tu nalala. Nikasikia mlango umefunguliwa, ule mama akanipa taxi driver $55. Mimi akanipa 100. Sasa huyo akauliza, "Sasa bidi nimepeleka gari, gari ni yangu. Sasa umelipwa 100." Makutamatika daine. Hallelujah. Gari ni yake, mimi sijui huyo mtu na amenipa dola 100. Yeah. Baba kana dola igana. Yeah. Dola igana. Je, nabi ya nikemuna. So inategemea how do you release your word? What are you creating? Sababu atujatumwa atakule hakuna chetani. Tumetumwa kule yuko. Watapigana na wewe. Na hata kuweza. That's why I'm here. Nidawabia watu wa magazeti. Mukinishida, Mungu wako niita. Ikatokea corona. My friend. Wakafuto. Wakapoteza kazi. Wakaenda. Nganga kapele kwezi. JCK. 160 kilometer. Nimenunua mstuni. Nikaanza kujegea Mungu. Nimepeleka hile gari ya bao. Sijawahi peleka. Wakati wa corona huu. Halo. Amen. Amen. Kutoka leo ukiona shetani ama usikie anaongea mwambie wewe utajua. Wewe utajua ujui. Kwa maana leo kumenya. Umeingia mlango baya. Umeingia mlango baya utajua ujui. Inasema hivi ndio imalize. Sababu kesho nitakuwa na kazi kubwa ya kupiga watu makofi na ikiwezekana niwe na mafuta. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wako na Maandiko nasema hivi katika Matthew 15:13 inasema yule ule mti ambao baba yangu hakupanda ing'olewe. So kuna vitu ambazo si Mungu ameweka kwako. Matthew 13:30 inasema hivi wakaja wakamwambia mwenye shamba tulipanda mbegu jana nzuri na sasa tumekuta kumemea magugu. Si tukang'oe. Kamwambia hapana. Musingoe keikora nilei ginya mwisho. Kuna watu watakulaani na watakuwa na uwezo, watakuwa wakiimba tu nyimbo zao na wewe unaendelea. Mimi napenda wa mama ile viatu mimi like these shoes hiyo. Sasa uwezo kutuambia atupate viatu kama hizo turuhusiwa labda na katiba wakati wa Benny Boto. Wewe unaona kama tulikuwa pamoja. Tulikuwa na platform na Benny Boto. Hata hii surali inafungwa hapa kwa matako zilikuwako. Zilikuwa 1967 hapo. Alikuwa tu aka kebaba kamerudi. Nasema nini? Wacha watu waongee tu. You just speak. What are you speak? Ongea tu. Ukimaliza nitaongea. Aliye Danieli ni mkuu kuliko yule anapigana na wewe. Somebody say I'll make it. Amen. Kuna miti zingine mumepadiwa na watu kwa ndoto, kwa mawazo,
kwa kutojua kwako. Maana you can't confess kushindwa. Mwana wa Mungu? Hapana kitu kama hiyo. Hakuna. Na ufai kuona Goliathi akiwa mkubwa. Daudi anaangalia ni kadogo lakini anasema leo. Leo. Niko mbele. Not by power, not by might, but by the spirit of the Lord. Mtu akibodi shika keyboard hiyo. Nataka ushike hiyo keyboard. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Simama na miguu yako. Nataka hivi. Okay, sawa, ngoja. Nataka hivi. Kuna mambo umekuwa nayo kwa mawazo yako. Kuna mambo kile ukikaa unaona inarudi. Hizo ni zile zimemea already kwa spirit yako. Huwa vitu ni tatu. In the spirit world, na zile zimeland, na zile zimetoka kwa familia. Kuna kulaaniwa, akalaaniwa na Jacobo. Akamlaani Reuben. That Genesis 49. All the way up to Deuteronomy 49. Dio sasa Musa anamwambia Reuben, sasa usikufe. Kuna watu hapa wako na shida, anaishi kwa kung'ang'ana. Ni America lakini anang'ang'ana. Something is wrong in the spirit world. Na kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wako hapa, tunataka tukupatie wewe, wachana na simu. Wacha simu please. I want you to concentrate. Please, hiyo simu wachana nayo tu. Concentrate. Kwa sababu hii mafuta iko hapa, nyinyi hamuna uwezo wa kuingia hapa juu kwa anga. Lakini kwa sababu ya hawa makuhani, sasa tuko kwa dege moja. Tukifika hapo juu, utakuwa na uwezo wa kukansu. Utakufugua dege dirisha, dirisha utupe takataka na ufuge na useme safari iendelee. Utainua mikono yako, uogee kwa aga yako tu. Hawa wengine wachana nao. Uogee kwa aga yako. Mimi ni Chief General Commander. Jiite majina. Jiite jina ambalo najua ni zuri kitoka. Yeti mutumia mto kumono njiti otakonikoma. Yani, call yourself names. I'm very rich. Call yourself names that will ashamed the devil. Worship. Ino mikono yako na ufunge macho yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sina baba na mama aliye kama wewe. Sina baba na mama aliye kama enduka diga. Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mama niambia mwana una kuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elisha. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Siku nitalala nitabaki nilisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Toka diga. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Ondoa kudharauliwa, ondoa kudharauliwa.
naolewa, naondoa kuna naolewa katika jina la Yesu. Oh, thank you Father, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Oh my Father, rakasheta yanda la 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 la, neema inashuka. Kuna mtu anatembelewa sasa, kuna mtu anatembelewa, kuna mtu alifungiwa njia, Bwana anafungua sasa. This is a new beginning. Imeanza. Naona neema inaanza. Oh, thank you Father. Thank you Jesus. Weka mkono yako kwa kifua moja, mkono moja inua juu. Nataka tuseme jina la Bwana Yesu, maana hatujui mlango ulifungukia wapi. Semeni Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Ninakupenda. Ninakupenda. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Kwa mawazo. Kwa mawazo. Kwa ndoto. Kwa ndoto. Kwa majina. Kwa majina. Kule ninakaa. Na kule nilitoka. Na kule nilitoka. Unitakase. Unitakase. Na leo Yesu. Na leo Yesu. Andika jina langu. Andika jina langu. Kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na unibariki. Inua mikono yako miwili juu. Father, I speak a blessing. I speak the spirit of blessing to your people, Lord. I speak blessing, oh God. Wewe uliyenitoa kwa mkokoteni, muone huyu mama, muone huyu mzee, na huyu kijana, na huyu mtumishi wako, usipite nyumba yake Bwana. Kuanzia leo na kufunika na damu ya Yesu, na kunegeshea baraka zako. Amen. Na kuondolea laana yote. Amen. Hautalaaniwa tena. Amen. Sasa wewe ni mti mkubwa. Amen. In the name of Jesus Christ, receive your miracle now. Amen.